Mtoto wako ulimfundisha amwambie mtu mzima anampenda mtoto wako. Kwa nini unanyanyapaa watu? Kwa nini unanyanyapaa? Kwa nini siruhusi kupenda? Sina moyo. Siruhusi kusema chojisikia. Umeniumiza sana. I will never forgive you. Never. Umeniumiza sana. Yaani umefikia hatua mpaka unanikufuru. Yaani inatosha, sitaki kejeli tena. Sikutegemea kama siku yangu ingeharibika namna hii. I'm sorry.